Salamu alaikum abiria, ndo safiri kwa njia ya ndege. Napenda kuwafahamisha kumekuwa na wizi wa hali ya juu sana siku hizi, mambo telefoni, dhahabu, vitu vya thamani vyote bwana, hapo Omani, Ethiopia, ni India, Kenya, Dar es Salaam. Kwa hiyo mizigo yako yote ya thamani hakikisha unakuwa nayo kwenye begi lako ndani ya ndege. Mzigo wote ambao unakuwa thamani uende nao ndani ya ndege. Usikubali kabisa ukifika pale mzigo ukaambiwa kwamba uache huu hapa, utatumwa kwenye cargo, umekwenda. Na kama mzigo mkubwa hauwezi kuingia ndege, basi fanya kitu cha bana, chukua vitu vyako vyote viweke katika handbag yako. Jamaa sita hivi sasa wamepata message wameibiwa. Huu katika siku mbili hizi watu sita wameshaibiwa. Mmoja kaibiwa kutoka Bombay, mmoja watatu wameibiwa kutoka Pomani, na wengine wameibiwa Dar es Salaam. Robara. Sasa ijulikane hasa ni mbio sehemu gani. Hatuwezi kujua sema Dar es Salaam au Umani wapi. Lakini kwamba hakikisha mzigo wako wa thamani unakuwa nao, umekaa nao na umetereka mbegi yako. Pili, naomba sana wafanyakazi wa ndege airport, mnapochukua mizigo ile ikifika kule juu kwamba mizigo imezidi cargo na nini, tunaomba muwafahamishe abiria kwamba vitu vya thamani watoe. Si vizuri kuwachukua mizigo yao na mkana metuwa vitu thamani, mkapitia nye kago, watu wanaibiwa. Kwa hiyo nafikiri hiyo ya matagazo sehemu mbili. Abiria na wakati huo pia ni wafanyakazi wa ndege. Sehemu zote, Dar es Salaam, Kenya, Omani, na sehemu yote pale duniani. Kwamba ikiwa mzigo utataka kuchukuliwa kuwekwa kwenye kago, basi mfahamishe abiria kwamba kama na mizigo ya maana, vitu vya thamani, avitoe. Akae navyo, mkabidhi. Bwana, watu wanaibiwa jamani, watu wanaibiwa sana, wizi umekuwa hali ya juu sana wa mizigo. Kwa hiyo tahadhari, usikubali vitu vyako vikenda kwenye begi ambalo linakwenda kwenye cargo. Mizigo yako yote ya thamani weka kwenye handbag yako ya mkononi. Bwana, shauri yenu tena, mimi nitolea kutangaza, na kila mmoja naomba isambaze message iwafikie abiria wote, na wahusika wa ndege pia wafanya kazi nao wawe ungwana, waambie watu ambao hawakufikiwa message hii kwa sababu na mzigo wote wa thamani bundani, toa. Kwa sababu watu wengi wameibiwa na wanaibiwa wengi sana. Hii ni watu sita tumpata katika siku mbili. Ewa, sasa jio waliibiwa wangapi kwa jumla? Ewa, maelfu. Kwa hiyo tahadhari jamani. Shukran wenu Profesa Balushi toka Muscat. Asante sana. Tại đi